Tangu tupate uhuru, Mzee Jomo Kenyatta alikuwa president wa Kenya miaka 15. Ninyi mnajua namna hiyo? Alikufia kwa ofisi. Mwai Kibaki marehemu akakuwa president miaka 10, si ndio? Yeye akakuwa 25. Uhuru Kenyatta akakuwa president miaka 10, ikakuwa 35. Jamii ya Kikuyu wamesema hiyo inawatosha. Hawataki mambo ya ulafi, hiyo inawatosha. Jamii ya Kalenjin Mzee Moi aligonga 24. Hiyo record hata tukizi miaka mingapi haitawahi kunjwa. 24. Mheshimiwa Ruto hako saa hizi ndio? Mungu akimjalia aenda yake 10 itakuwa amegonga miaka 34 Kalenjin. Jamii mbili imegonga miaka 69 hapa rais wa Kenya, si ndio? Wapi hapa? Hata kwa jeshi maji, hata kwa jeshi, komanda ya jeshi wakipi wamekuwa na kiboji, wamekuwa na karangi, majenero, posta. Wakamba wamekuwa na ndolo, wamekuwa na mlinge, wamekuwa na kienga. Sindio? Wajalo wako nayo saidi anaitwa Ugola. Wasomali wakuwa na jenero Mahamud. Sijui mnajua hii maneno? Ule kos kulikuwa na jenero Kibwana, kumekuwa na Mwadhini. Waluya bwana. Wapi haki bwana? Wapi haki bwana? Haki ya Mungu hata tuko manda ya ipipe kake manakura bwana. Hatu wanazema zizi makomanda ya security kwa kweli. Anakuja kupigana kwa matanga. Wenzake nika yake wanaogelea kwa bahari. Yeye amekuja kwa fishboat. Sasa huko bwana hakuna matumaini kwa mbele hakuna. Sasa kujipange za yema namna gani? Lazima tuko tayari. Tuko tayari. Mimi nimeshika tu mkia. Watu yangu ya Klazoi ambaye mko hapa, tukitoka hapa enda nyumbani waangalie maisha yako. Kama maisha yako ni mazuri, shukuru Mungu, si ndio? Kama ni mabaya, omba Mwenyezi Mungu, omba hii maisha mabaya fanya nini? Na mwambie Mungu, going forward, nitachagua viongozi wa siasa ambao ni wazuri. Ama namna gani?